Me encanta Nusu. Nusu, yo sé. Canusu. KDF Nusu, mano. Yo sé en serio KDF Nusu. Es un cati KDF, mano. Nusu. No ni más KDF. En serio KDF Nusu, mano. Chua, chapo. Chapo ni moto. Chua. Cuera, ucas, tú me maliza. Olea. KDF no capi mi ocolea. In general mi kwa triki. Adu kwa chini. Mzazi mingina, mtuta meme mzazi aje. Daddy, nipa hiyo smoky. Lakini pati, juni januari. Mzazi amesema aje. Nijia smoky ni nyama ya punda. Mtuta meme. At KDF mekolea. Asante sana watu wa Kariobangi. For this food called KDF. Izi narua sote. Izi ni zangu zote. Ni zangu zote. Yeah, Johnny Mambo.